mambo vipi shaga blessed nitila aka mbarikiwa. Hii hapa ni Crown Digital na leo nimekutana na mwanadada mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Honestly mimi binafsi napenda sana muziki wake. Dayna mambo vipi? Poa niambie. I'm okay. What about you? I'm good. Thanks for asking. Sawa. Naomba ni kurudishe nyuma kidogo, Dayna. Okay. Na kurudisha kwenye kolabo yako na Davido. Hili ni swali ambalo mimi nilikuwa natamani sana siku nikionana na wewe nikuulize. Okay. Kuna maneno mengi sana. Kwamba, okay, binafsi mimi naupenda wimbo. Ndiyo. Lakini mtaani kuna maneno like, mbona kama ule wimbo haukupokelewa kwa ukubwa ule? Mbona kama haukupewa support? Na sio support tu kutoka kwa mashabiki, lakini kuanzia kwa wasanii wenzako. Wewe, kwanza nataka kujua kutoka kwako. Wewe unaona hichi kitu ni kweli, lakini pia utuambie nini kilitokea? Mimi nachoweza kusema wimbo bana kuwafikia, ukiona wewe umeufikia na ukaupenda, hilo ndo lilikuwa lengo langu. Kwa ambao hawakuwafikia ni wape pole, ila bado wana nafasi wa kuendelea kuangalia na wakaenjoy kama ambavyo na mimi tumeenjoy. Na swala la wimbo kusema kwamba support, mimi naamini support ilikuwa ya kutosha, kwa sababu isingekuwa support ya kutosha hata ya maswali yasingekuepo. So I'm good na naamini kwamba kile kilichofanyika ndo kilifanyika kwa namna kubwa na nashukuru sana. Okay. Yep. Unapata support pia kutoka kwa wasichana wenzako au wanawake wenzako katika kiwanda cha muziki? Yeah, tuko nao vizuri. Uzuri mimi sinaga shida na mtu yeyote. So we are family, tuna supportiana pale ambapo wanaweza wanafanya, na hata mimi pia huwa na support pale ninapoweza. Yeah. Okay. Yes. Unajua kile kipindi ambapo Diamond alisema kwamba jina lake yeye ni Nassib Abdul Nyange, sisi tukategemea kwamba okay, tuna Dayna Nyange basi tutapata collab soon. Vipi, hujai kumapproach brother, tunafanyaje? Sasa ukimuongelea Nassib Nyange unakuwa umemtofautisha Nassib Nyange na Diamond Platinum. Kimuongelea Nassib Nyange ni mtu mwingine. Kimuongelea collab na muongelea Diamond Platinum. Kwa hiyo hao ni watu wawili na vikao vinatakiwa viwe viwili tofauti. Lakini siko na ile ukaka kwamba bana mimi hapa nimekuja kama Dayna Nyange lakini nimekuja kwa Nassib Nyange sijaja kwa Diamond. Hivyo ni vikao ambavyo havikuwahi kukalika. Labda okay, vikikalika nitawapa majibu. Okay. Sawa. Wiki moja nyuma tumefanya, Crown Media ilifanya Maua ya Bongo Flava na yeah, kwa mara ya kwanza tulimkabidhi Professor Jay maua hayo. Wewe kama mtoto wa kike kwenye kiwanda unatamani kuona nani akipewa maua ya Bongo Flava baada ya Professor Jay? Wapo watu wengi, siwezi kumention mmoja. Mm-hmm. Wapo mention mmoja, kuna wakina AY, mm-hmm, wakina Lady Jaydee. Mm-hmm. Wapo wasanii wengi, wakina Ferooz. Mm-hmm. Kwa kweli wakina Juma Nature, yani hawa ni ambao wamenijia lakalaka, lakini naamini wapo watu wengi sana ambao walitusaidia huu muziki kufika hapa tulipo. So naamini uongozi ukikaa wakajaribu kuona, kwa sababu ndo limeanza, hawezi kuwapa wote kwa wakati mmoja. Pia wamefanya vizuri kumpa kaka yetu Professor Jay, he deserve it. Mm-hmm. He deserve it kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa. Mm-hmm. Sasa baada ya kaka yetu Professor Jay, naamini kuna wapo wengine wengi wanawake na wanaume. So uongozi ukikaa, najua huwezi kufanya mistake kwa sababu hicho alichokifanya ni kikubwa na naamini watafanya vikubwa zaidi. Okay. Kwa Lady Jaydee umeona yani kitu gani kinakuvutia sana kutoka kwake? Ani mwanamuziki wa kike ambaye amekaa kwenye game muda mrefu na paka sasa hivi bado anaendelea kufanya show na bado watu wanajaa na watu wanamrespect na ametunza heshima yake. Hakuna kitu kirahisi au nisema kuna kitu kigumu sana kwa mtoto wa kike kubaki kwenye game ukiwa na heshima yako. Okay. Wengi wanakuwa wakubwa lakini heshima inakuwa imeshapotea. Mm-hmm. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nakiheshimu. So napenda anachokifanya na namuangalia sana. Okay. Umeongelea heshima Dayna, mimi pia sijawahi kusikia skendo ama vitu vibaya kutoka kwako. Umewezaje kufanya hivyo? Naweza kusema mimi sio mbora sana, ila nashukuru tu Mungu na labda yale malezi ya nyumbani pia yanatuguide vizuri. Unajua kuna malezi ukiyapata ukiwa mdogo, hata ukikua ukawa situation ya vipi, bado uwezi kujumba, utaelea mle utakosea kidogo lakini unajikumbusha unarudi. So naweza kusema ni mshukuru tu Mungu, lakini sio kwamba mimi ni bora sana. Sasa hivi tumekuja na balance, hem tuambie yes, kidogo kwa mashabiki na watazamaji wa Crown Media kuhusiana na balance. Balance ni mbangu mpya umetoka na unapatikana kwenye whole digital platform ya money platform. Basi ndo hivyo, ndo mkauangalie wimbo, mka enjoy. Ni wimbo mzuri wa watu ambao wanapendana sana, mkiwa kwenye huba zito. Mm-hmm. Unawafaa, hakikisha unautumia wimbo, kwa sababu wimbo unaweka vitu vingi, unarudisha mahusiano. Mm-hmm.
unaponya matatizo ya moyo. Wow. Hata shemu akija kama amechoka usiku akakosa, yani unaona kabisa huyu leo alivyochoka usiku ni mzungu wa nne. Mm-hmm. Unaka play yako kwa nyimbo. Kwa hiyo unarudisha vitu vingi sana, unaboresha mahusiano na unajenga ndoa. Okay. Endelea kutumia kama burudani na kama dawa kwa mapenzi. Okay, karibu sana Crown. Asante. Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.